Tumezaliwa mtani, tumekulia mtani, tunaishi mtani, tuko mtani, hatonani. Mtani sehemu pekee, elimu haina mwisho, wenza komiti mchuo, huku mtani ameanza mwanzo. Mwambie ni rais na waziri wa elimu. Madogo shule nasoma elimu ya mtaa. Mtaona mambo mengi, mtaona vitu vingi kaka. Mtani maisha wezi pretendi. Usione tunacheka ukais tumeridhika. Machis tuko mtani na ndoto hatujatimiza. Tukikosa tukufuru, tukipata twashukuru. Asante Mungu, izadi ya uhai kwetu ni nuru. Tunaona kwa waganga mnavyopiga manyanga. Njia ramu eti mnataka pesa. Mnatoa kafara afu na nyie mnakufa. Mnaziacha mali na ndugu wanagombana. Mtani kuna watu wanalia, kuna pesa. Wengine anatumia dele club wanakesha. Mtani kuna shamba ukiwakuta utacheka, la kipusi mtandaoni weza isa shatoboa. Mtani noma, kila mtu ni anavyotaka. Huyo anawasha data, subuhi mwingine ibada. Naendelea? Hapana. Kawaida sana kwangu mimi, hapana. Shida nini? Kawaida. Yaani alikuwa na hamna punch. Asante kwa kushiriki. Mwingine ongeza punch, hisia kasema hapa mzee.